nataka kudili na Wajaluo. Mimi ni Mjaluo. Nataka kudili na Wajaluo kweli kweli. Naomba watu wa media ukienda uweke. Kitu ya kwanza, sisi wajaka tumechoka. Na tumechoka na tumechoka. Wajaluo wamesoma. Unapata kama mtu akona degree. Mtu akona masters. Mtu akona kila kitu. Lakini wana kazi. Wavijana wamesoma hapa Jakaranda. Watu wanasemanga hawa Jakaranda ni baboons. Watu wanasemanga hawa Jakaranda ni manugu. Watu wanasema hawa Jakaranda ni wesi. Watu wanasema hatuna kitu ya kufanya. Sisi watu wamesoma hapa. Direct kwa Eriko Mos. Eriko Mos yeye ni Jaluo. Ilu, inaitwa Eriko Mondi. Ilungini Eriko Mondi. Ilungini Eriko Mondi. Unaitwa Eriko Mondi. Nataka kujua. Kuna Jaluo hata umeshikilia mkono yake. Wewe ni comedian. Tukuna makodi makomedia mwingi hapa. Watu wanajua kucheza vile unataka kuongea. Kwani kupea tu mtu acheke hivi ni kitu ngumu? Kama ana bibi. Eh? Kama mtu anataka kazi sababu gani usaidie mtu? Wajaluo kabila yangu wanajua tukusaidia mtu mtu akisakufa. Mtu akisakufa ananunua sanduku 1100. Correct. Masaa mtu bada natembi utaki kusaidia mtu. Kwa hizi my estate ni wajaka tupu. Most of them wakangi hapa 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 kwa kijiji. Na watu wanakaa kwa kijiji wamesoma kuliko wale wamekaa kwa estate. Sasa enda pali kwa estate. Kisungu mingi na jilasi. Mpaka siku gani? Na Wajaluo kutoka kwa kijiji wakipigwa risasi unasikia anasema kwa kisungu. Aki I'm sorry. Ati na feel vibaya. Una feel vibaya gani? Sababu gani upewa vijana kazi? Mpaka siku gani? Eriko Mos mtu kama kimbi. Uja ama si mtu wa politics. Kimbi amekuja tu hapa. Juu apate platform ya kuenda juu. Kwa comedy. Uja ama ni comedian. Si mwanasiasa. Hata kama ni mwanasiasa lakini kidogo tu. Si hati napika kimbi. Hiyo ndiye the reason why uja ama unaona kama nyota yake inang'aa. Unamuona kwa advertisement. Ananisikilia tu mkono jumini besanga sama songa tuende. Lakini mina yua politics kuliko comedy. Na diyo tunatembea na huu jamaa, pia nimeanza kuchukua karakta yake. Sababu gani? Nimejua nikajua pande gini hakuna vile unasapata kazi. Beta mimi nifanye comedian. Niende ni advertise mtu saloon. Ni advertise mtu kinyosi. Mahali unafanya vitu zako. Nikipata pesa kidogo mimi na kimbi na tugawe nikirudi hapa tunasakula miwa ama niaje wanabunge sasa wanabunge wanakula miwa Eriko Mondi mtu akona followers peke yake over 1 million akisema tu akuje Jakaranda hapa anataka vijana kama 10 waende kazi hawawezi pewa kazi hadi huni Jaluo tunajua utapata Jaluo amenyoa Jordan na ameacha ndevu. Hiyo kitu imekuja ya Jaluo. Amenyoa Jordan na maache ndevu. Eh? Hadi sisi ni expensive. Jala. Expensive gani na sisi ni umaskini Unatuua. Umaskini. Unapata kama watu kwa mtandao. Wanatuita watu wa maandamano. Eh? Tunatusiwa mpaka class 3. Gashako mwenyewe anasemanga Wajaluo kuna development. Mpaka siku gani? Ende US, utapata Wajaluo. Obama ni Mjaluo, hakuna kitu anakusaidia na hata ngapi? Hata moja. Eh? Telegraph, huyu ana rap, ni Mjaluo. Ajaandika hata Jaluo moja hata ofisi yake. Akodhe. Akodhe kuna pesa. Ajaandika Jaluo hata moja. Sasa yeye ajiuze na kupea pesa. Hakuna noma. So long as kuna wengine, so long nasemanga hivi. Nyamasa, leo ni leo. Nasema hivi. Wewe kama unataka pesa, usiibe kitu ya mtu na siue mtu. Hata kama unatembea uchi hapa Jakaranda na watu wanakupea pesa, tembea uchi. Wewe tembea uchi upate pesa uende ukule na watoto wako nilipe school fee. Kuliko kukaa kwa nyumba na unangoja kedi songa. Mimi pia sina. Deka mbili songa. Kidogo baba. Nataka kumwambia hata mempisi ya Wajaluo. Sijalipwa, wewe unasema nimelipwa na una kazi. Unasema unalipwa na una kazi. Na ku
karanda. Wangapi wako na kasi hapa? Si ati nimeongea mbaya. Lazima tuombe kasi. Amepaiwa uji. Amenunuliwa uji na sababu ana. Nasema hivi. Na bado tunaongea na tunaongea ukweli. Unapata kama wajaka sisi tukikufa. Hata ukiangalia magari zinaenda Nyanza. Unapata magari za wakisi. Unapata kama Nyamira ndiko kwa barabara. Na sisi kama Luland, Omabei, Siaya, Migori, Kisumu, hata oma governors, wanafaa watoe gari kila county, gari mbili mbili, na wandike Wajaluo hapo wafanye kasi. Mama yako anauza ng'ombe nyumbani. Anauza samba nyumbani. Ukikuja Nairobi, baba weka makini songasonga hivi. Niko na 65 kgs. Naenda hapa kwa hardware, mtu ananiandika kasi ya kubeba simiti. Na simiti ni 50 kgs. Nitafaulu. Nataka kumwambia wajaka. Tumechoka na kubeba Kenya. Hatukuzaliwa hapa Kenya hata kwa mambo ya politics ni kuna mamoja. Na tunajua tu kuna mamoja. Section ya football. Uko na talent, mimi nasema tu kweli. Nilienda trial soon. After kumada shule 2015. Waje tuongee. Ukienda trial, mtu anasema umezafaulu. Mtu anasema leta 100,000. Mimi kama kidi songa, ni mamangu atapata wapi? Ukiangalia gorma hii ni Wajaluo. Mtu wako na talent umeenda trial hapo. Unasikia kama mtu anasema leta pesa kwanza ndio upewe namba. Nikisummarize nasema hivi. Masaa imefika. Wale wanaonanga watu hapa Jakaranda. Hapa Jakaranda tunaomba kasi. Tunaomba kasi. Si mchele na Uganda. Tunaomba kasi si mchele na Uganda. Si mchele na Maragwe. Tunaomba kasi. Hadi kwa kasi ya kanjo. Leta hapa Jakaranda. Tuko na walimu hapa. Mechanic wako hapa. Madaktari wako hapa. Lawyers tuko naye hapa. Na tunataka kasi. Hatuna kasi. Hiyo ndio reason why tunapiga kelele hapa kila siku. Hiyo ndio reason why unaona hiyo mati kubwa wako hapa. Wamama wana kazi. Mtu wa Burundi anatoka Burundi anauza kawa hapa. Ana yeye. Tuna capital. Hatuna capital ya kuanzia kazi. Kama wewe ni sakaja tunasema hivi. Kuja hapa hata siku moja. Utupee 10,000 hivi. Tutafute watu 10 waanze kuuza kawa. Ama ni aje wanabunge? Sefuna. Nataka kumwambia hivi. Podi ya mweni ya mamoja kuongea. Fanya kasi. Sisi tunataka kasi. Hakuna kasi mingi watu wanafanyanga hapa Nairobi. Pea wa vijana kasi. Hiyo ndi kwa sababu mina sukuru sonko. Si ati nimesalipwa, sijalipwa. Mimi nafanya kasi kidogo kidogo niko na pesa yangu. Ya kununua nguo na kulipa school fee. Kanya kama nangoja kifo yangu. Lakini ya kununua gari ya plot ni bado sina natafuta. Sasa huyu pesa yangu asikasirike na mimi. Mimi bado sina. Na sijalipwa na mtu. Maelewa. Na nasema hivi ya mwisho. Kila mtu ajaribu kama sonko. Kusema tu kweli. Watu walikuwa wangapi walikuwa wanajua congestion? All the way from Kambani. Akaenda kachukua congestina. Akapeleka osi. Sahi congestina merudi kwa kazi alikuwa anafanya. Ukweli ama si ukweli? Mimi mtu najua anafanya kazi ni wawili. Babu Owino na Raila Amolo Odinga peke yake. Wengine sijui. Asanteni.